22. But Joshua said to the two men, akwambia wale wanaume wawili, go out, get at the harlot. Bwana sifiwe sana. Unaona vile anaitwa? Anaitwa nani? Yaani ondokeni muende mumulete ule malaya. Salimia mtu, mwambie hii jina watu wanakuita sio yako. Hii jina ni ya kule umefungwa. Haleluya. Salimia mtu, mwambie hii majina watu wanakuitanga sio yako. Ni ya kule umefungwa. Salimia mtu, mwambie wewe sio hasola. Haleluya. Hiyo ni jina ya kule umefungwa. Leo tunakukujia kwa jina la Yesu. Salimia mtu, mwambie jina lako sio simu umata. Ni mapepo imekufunga huko. Watu wa Jeriko ndio wanakuita single mother. Sema kwa jina la Yesu, ninatoka. Sema I am coming out. Sema I am coming out. Sema ninatoka. Shout hallelujah. Jeriko inafunga watu wenye hatima kubwa. Huyu mwanamke nikupe habari za yeye. Za huyu mwanamke kwa amamwiti jina. Wanasema enda mulete huyo kahaba na baba yake na mama yake. Yani kwa nyumba yao kulikuwa na watu wa maana. Lakini mmoja shetani, ule alikuwa wa maana. Ule mtu alionekana anaweza badilisha vitu. Nyumba yote najua walikuwa wanamchukia. Haleluya. Kanisa nikuulize, ukiwa na sister yako la kahaba, unaweza mpenda sana. Unashinda mkionekana naye amevaa kala kaskati kahaba. Hata watu wanafikiria wewe ni customer. Para sikuwe sana. Watu wanafikiria wewe ni customer. Sasa una imagine Brian. Kuja. Just come. Imagine Brian. A clean man. A clean brother. Born again. Nyinyi mnamjua. Unajua dada yake akuwa hivyo. Mnajua sita wangapi wa Brian? Wawili. Wale wameshaikuja hapa. Kwa hivyo kama wangekuwa Bongo unawajua. Sasa assume Brian yako town na sista yake. Sista yake ni kahaba, amevaa kaskati hivi. Umepata Brian akiongea naye. Wewe utasema Brian ameokoka? Eh? Kwa sababu gani? Kwa hivyo Rahab hakupendwa na watu wao. The people wa Rahab hawakupenda kujiassociate na yeye. Kumbe yeye ndiye the savior. Ndio nilikwambia wale watu kwenu, unaona maisha yao iko tricky. Hao watu kuna kitu wako nacho. Huyo ndugu yako anakunywa bangi na lia top popo. Anasema ni mbegu ziko ndani. Yaani huyo ndugu yako anakataa masomo. Unasema huyu mtu ni mjinga. Yeye ni mwerevu, anakujanga namba 1, lakini anakataa kusoma. Ni kwa sababu shetani amejua. Yeye ndiye amebeba destiny ya familia. Akiokolewa mtaokolewa. Hebu inua mkono sema kwa jina la Yesu. Mtoto yetu hatutamuita kahaba. Tunajua wewe uko na